cha pili Simba wako bora sana kuanzia katika kwenda mbele hasa kwenda kwenye kumiliki. Kaizer Chiefs wachezaji wao wengi wana maumbo makubwa, ni warefu, na mapungufu ya wachezaji warefu hawako quick kwenye kukimbia na hawako quick kwenye kumati. Sasa Simba kama watatumia mapungufu hayo ya Kaizer Chiefs, kwa maana kwamba sio wazuri kwenye kumati na aina mpira ambao wanacheza Simba, ndio wanacheza direct football na wanatengeneza nafasi nyingi, kwa hiyo kazi kubwa itakuwa kwa washambuliaji, sio wazuri sana kutumia nafasi. Kwa hiyo mchezo wa kesho, jukumu kubwa wa kumaliza mchezo ni washambuliaji wa Simba, ikiwa ni Mboko, Mugalu, mtu ambaye anaweza kusimamia nafasi na muona Medi Kagere. Lakini mapungufu ya Medi Kagere, Simba wakitumia long striker Kagere, technical hayuko vizuri, yeye ni mtu ambaye anaweza kufinish, anaweza kumaliza. Kwa kama mwalimu ataamua acheze na washambuliaji wawili, apunguze viungo katikati, pia anaipunguza nguvu yake. Kwa hiyo kwa vyovyote tu mwalimu anatumia mshambuliaji mmoja, huenda kama Mgalu au anaweza akatumia Boko. Yoyote atakayeanza nafasi akimpata lazima azitumie, ndio kitu ambacho kinaweza kawapa uweni, na ili waweze kufanikiwa, of course ndani ya dakika 15 za mwanzoni wacheze, wasiruhusu goli, lakini ndani ya dakika 15 za mwanzoni kama watafanikiwa kupata goli moja, inaweza ikawajenga wakabadilisha staili ya kucheza, wakacheza taratibu, wakipata goli la pili pia inaweza kuwasaidia tena katika mapumziko, wakirudi second half, of course lazima Kaizer watakuja juu ili wapate goli ili waweze kuwatibilia mipango. Kwa hiyo kwamba mwalimu akiwaona hawa wanakuja kutafuta goli na hao Simba wanarudi nyuma, wanajaribu kuzuia, alafu then wanakwenda, ni tofauti na mashabiki wanavyosema kwamba ndani ya dakika 90 utawashambulia. Wewe unavyowashambulia, basi na wao wanakuwashambulia. Ogopa sana timu ambayo inatumia nafasi, wakifanya transition defensive to attack wanaweza kukuhukumu. Na mapungufu ya Simba wakiwa kwenda kushambulia, mwingine akifanya transition, ni wao, ni ngumu sana mabeki wao kuliachi, kwa sababu hawana kasi kutokana na umri, kati zao zimekuwa dogo. Sasa na wale ni wazuri sana kwenye counter attack na wanakwenda. Kwa hiyo ni mchezo wa mbinu, ni mchezo wa mbinu. Mbinu nzuri za mwalimu wa Simba inaweza pia kuwasaidia Simba. Sisemi kwamba wanaweza kufuzu moja kwa moja, lakini kama watapiga hesabu zao vizuri, basi mimi na imani watapata matokeo mazuri na wanaweza kushinda game. Kwa namna ambavyo umewatazama Kaizer Chiefs katika mchezo uliopita na namna ambavyo umewatazama Simba wakicheza katika mchezo uliopita, mlima wa goli 4 unadhani inaweza kawa rahisi kesho Simba kuweza kupindua meza kibabe na kuibuka na ushindi wa bao 5 kwa bila kwa Modern Football? Sio rahisi, kwa maana kwamba tufikiri hata mwalimu wa Simba anaweza kuambia wachezaji kwamba ni rahisi kuweza kushinda goli 4. Lakini kama unakwenda na mpango, kila game inakuwa na strategy yake. Niliona Simba walivyoenda away, walikuwa na strategy ya kucheza away. Cha kwanza ni kwenye kudelay, wamiliki mpira, wasiende sana mbele. Kwa hiyo na wao Kaizer wakasoma okay, wakawa wanafanya pressing trap, wakawa wanawatega. Baada ya kuwatega, wanawalazimisha kwa press, wakawa wamepata matokeo. Lakini pia kitu kingine, wakawa wanatumia mipira mirefu kwa kujua kwamba walinzi wa Simba viungo vyao ni vidogo. Sasa kama mwalimu kesho atalifanyia kazi, cha kwanza tutarajie huenda tukamwona Kennedy Juma katika safu ya ulinzi akiongezeka kucheza na wawa, huenda mwalimu akatumia back three. Tukimwona mwalimu anatumia back three, na maana anaongeza walinzi watatu, cha kwanza atakuwa na waheshimu Kaizer Chiefs kuona ubora wao, kwamba njia ya kwanza uwazuie wao wasije, alafu njia ya pili uangalie possibility ya kuweza kupata matokeo wa Simba, ubora wa Chama, ubora wa Mixon, wa Wilson, wa Gwaria. Mimi na imani kama watafanikiwa kuwazuia, wana nafasi ya kuweza kufunga magoli mawili hadi matatu. Yafikia manne yatakuja vipi? Kama dakika bado zitakuwepo na Simba wana lead game, wanaongoza goli mbili, bado zimebaki dakika 20 na the way wanavyocheza wako nyumbani, hilo linaweza likawezekana. Sasa ili liwezekane, cha kwanza wawazie, na huenda Kaizer Chiefs wakafanya surprise. Wanajua kwamba mpira ukianza naye dakika kwanza, Simba wataataka na wao pia, na wao wanaweza kuataka. Kwa hiyo kitendo cha wao kushambulia ni kitendo kuwachanganya Simba, unaona. Kwa hiyo sasa, the way mwalimu alivyoambia, kama wao wakija kwenye kuanza kushambulia, sisi lazima tuwe na mpango wa kuwazuia, alafu ili kwenda kuwashambulia, tutawashambulia kwa namna gani? Na ana imani mwalimu lazima atacheza na viungo watatu washambuliaji ambao wana kasi na wote wanaweza kutengeneza penalty, wanaweza kupiga presentation pass na wanaweza kufunga. Huenda tukamwona Monson Okoli ni mzuri akiwa nje ya 18, lakini sio mzuri kwenye kukata, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini sio mzuri kwenye kukata.
chama world class player, anaikomandi team, anaikuliza team, wachezaji wote wanaweza kupotea, lakini yeye anabaki na hizi na team. Kwa hiyo ndo mtu ambaye tunamwangalia anaweza kaibeba dhamana ya Simba. Kwa sababu gani? Kwa mpira ambao wanacheza, hata ukiangalia katika game iliyopita, kuna mtu aliona wakina Mixon walikuja, lakini mtu ambaye tulikuwa tunamuona timu inapokuwa imepotea ni yeye. Alikuwa na uwezo kukaa na mpira, anapiga chenga, anajaribu kutafuta wenzie, anajaribu kwa komandi. Kwa hiyo ili uweze kuimudu game kama ile, lazima uwe na wachezaji misili. Mtu kama Chama, Mixon ni mmoja wachezaji wazuri, Bwaya ana utulivu, lakini sio mchezaji wa kucheza dakika zote 90. Kwa hiyo lazima mwalimu ataingia na mpango huo, na uzuri mwalimu amesema hata kuwepo mkuu. Kwa hiyo tutazamie uende kawepo mdhamiru. Mdhamiru of course ni mchezaji ambaye anajituma. Ili uweze kufanikiwa, lazima upate watu wawili ambao wanajituma. Tadeo Luanga, one of the best defensive midfielder, anacheza vizuri, anaiprotect back four. Ingine alikosa msaada wa karibu kwa holding midfield mwenzie, timu inapozuia, walikuwa wana taasha za ulinzi. Sasa mimi na imani ili back four iwe vizuri, kama mwalimu hajabadilisha system ya kucheza, lazima kuwe na holding midfield mwingine ambaye anaweza kusaidia timu inapokwenda kushambulia, lakini hapo hapo timu inapopoteza mpira yeye arudi kuweza kuzuia, kwa sababu ubora wa Kaizer Chiefs ni kwenye transition defensive to attack. Na mapungufu ya Simba alikuwa anaonekana pia, wanakwenda kwenye kushambulia, wanapossess, lakini wale wakipata mpira wanafanya transition, ilikuwa rahisi kuweza kuwafikia walinzi wa Simba na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo wakiamua waingie kwa staili hiyo, kwanza wawazuie wale wasiweze kucheza ile mipira mirefu. Njia ya kuwazuia, lazima wapate defender ambaye ana kimo zaidi ya 5.6, of course Kennedy Juma, lakini pia kama watu waweza kumtumia Kennedy Juma kwa sababu ya uzoefu, Ferrato ni kiungo bora huyu unakwenda, lakini kama atakuwa katikati, basi anaweza kubalance, wakawa na viungo wakawa na washambuliaji na mabeki watatu ambao wana uzoefu, wanaweza kuwakabili Kaizer Chiefs. Cha pili, sehemu ya katikati ya uwanja kwenye kumiliki, Simba na wako nafasi kubwa. Kama waliweza kumiliki mpira 70% kwa 30% wakiwa away, na imani hata hapa nyumbani wataendelea kulidi kwenye possession. Kwa hiyo ukiwa unamiliki mpira kwenye kwa nafasi kubwa, una nafasi kubwa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi na imani mechi itakuwa nzuri na kikundi pia. Asante.